Talk, talk. If only Mike Mezima. Roger. Ebu type, tap, tap. Back on, eh? Come Mezima. Tap, tap. Baba. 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 Sini wa baba. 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 Yesu ya baba. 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 Sini wa baba. Vijana hoy! Vijana hoy! Vijana hoy! Sawa sawa! Vijana! Leo! Tuliamua! Kuhisi! Vile wananchi wa kawaida wanahisi kila siku. Nimetoka nyumbani, nimetembea na mguu mpaka stendi ya matatu, nikanunua gazeti, nikaingia ndani ya matatu. Kutoka kule upande ya Ngong tukaja moja kwa moja Karen Dagoretti mpaka hapa ndani ndani town mwenyewe. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500, wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule ndio hiyo. Haya yote kwa hivyo imekuwa adimu sana.
Akaniambia mimi wamechoka. Wamechoka. Mmechoka. Mmechoka. Nikaenda pale, nikatoka, nikaenda pangine wakapanguzia mimi mviatu pale. Alafu nikaenda pale kutoa heshima kwa marehemu Tom Mboya. Kisha nikaenda nikatoa heshima kwa marehemu Dedan Kimathi. Alafu sasa wamama walinialika hapa chakula ya asubuhi, breakfast, ambao mama wanajiita ni matractors, tinga tinga, mama tinga tinga. Hawa ndio wamenilisha hapa siku ya leo, wanipatia mimi ile chakula ya asubuhi ili niwe na nguvu sana. Sawa sawa. Sasa neno ni moja peke yake. Siku ile ya Ijumaa, shukrani sana kwenu nyote. Shukrani sana sana kwenu kwa Wakenya wote. Mulijitokeza. Mulijitokeza. Mkaonyesha ujasiri, ukakamavu ya kusema nyinyi mko tayari, sio? Tukanya nao hapa mpaka hapa kati ya town. Pale ndio wakaanza kunipiga mimi risasi. Hapo yule jamaa. Sasa huyu jamaa anajulikana pale yeye anatoka. Kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Namwambia yeye Mungu iko. Mungu iko. Na sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano. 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 Mko tayari? Mko tayari? Tumesema sisi si majambazi. Sisi vilevile si watu ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Tunafanya kila kitu, tunafanya na sababu. Tumesema Wakenya wana sababu. Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko kali ya maisha yao, sivyo? Gharama maisha imepanda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi. Punda imechoka. Amekataa kusikia. Mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili, tulimwambia mambo ya sava. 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 Tatu, mambo ya IBC. IBC. Nne, mambo ya vyama. Kununua wabunge wetu. Kununua wabunge wetu. Na ma MCS. Mpaka ikome, sawa sawa. Sasa tutasanya masahihi milioni 15. 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari? Kuweka sahihi. Kuweka sahihi. Ili sionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake. Lakini ana watu nyuma yake. Nataka kila mtu aweke sahihi yake. Wale mahaslas yote waliongea mambo ya mahaslas, mama mboga, mama mboga, jua kali, jua kali, maseremala na kadhalika, sio? Sasa wote wamesahulika. Kwa hivyo tuko pamoja, si mko pamoja? Biana, mko tayari? Mko tayari? Nione mkono, nione mkono, mkono, mkono. Halo, hamjambo, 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 hamjambo. Sawa sawa. Wananchi, hamjambo. Nione salamu za baba, nione salamu za baba. Kwanza nataka nimshukuru sana
nyinyi kutoka kwa wingi siku ya saba saba. Na mlifanya kazi mzuri, mwakaonyesha dunia atipunda imefanya nini. Wengine wanasema sisi tunasanya sahihi, tunamaliza wakati. Wajasoma katiba yetu inasema nini. Sisi tunajua wengi wa wabunge wetu wamenunuliwa. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Ndio kwa sababu sisi tunasanya hizo sahihi, na nakika tukiungana pamoja na nyinyi tutapata sahihi milioni 15. Tutapata. Kwa hivyo tunataka siku ya Jumatano mjitokeze kwa wingi, tufanye maandamano ya amani. Nataka nione wale watajitokeza siku ya Jumapili. Asanteni sana. Baba, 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 baba